Each round will take 3 minutes and 1 minute for rest. And actually, we need good performance. Good performance will make you to win the game. And bad performance also made you to lose the game. Pambano tunataka liwe zuri, sawa sawa. Pambano mchezo mzuri utakufanya ushinde game. Mchezo mbaya unaweza kukuaya. Hey. Ngastonga nganga Empire kwa Mbagala anakuambia bwana anataka dula azide pengo lao lilopita kwamba awafurahishe. Bwana kwanza kabla kwamba bwana Azam iendelee kusonga mbele, Azam namba 1. Kwa hiyo umetulia wanasikilizia kwanza waone kwanza dula azide pengo lililotoka juzi. Kwamba jua hizo atawafurahisha Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunasimama hapo ndio tumechonga vizuri. Ya kwanza unatupa alam gani, kengele gani nalia? Kwanza mimi nilitarajia kuona Dula kujaribu kumsoma mpinzani wake kwa sababu hakupata fursa ya kumtazama kwenye chanzo gani. Kwa hiyo huu tu kucheza mchezo wake mara baada ya kuona weaknesses za mpinzani wake. Naam, kata swali mbili tatu. Hii mechi kwa Dula ni ngumu kwa sababu kadogo kukimbia kimbia ajabu Sadula. Akimtazamia atamsumbua. Kumwangalia Dula alikuwa anataraji kwamba ni mtu ambaye atakuja kwa style inayomaanisha, inaonyesha kwamba kwa nini Pazi wa Pazi amekuwa ni mmoja kati ya mabondia wagumu kudondoka Urusi. Amekuwa ni mtu ambaye anajielewa tayari kashaonja. Amekula ngumi pale. Yes, na unaona kabisa. Ni ngumi ya ilikuwa ni lucky punch, ni lucky punch, lakini imenasa saka punch ambayo imenasa kwenye kidevu. Dula akakubali kwenda akaenda kwenye canvas, imenasa kwenye yes. Na round imekwisha. Naona kile ambacho Zaka anatuonyesha Ibra, hii ndio kitu kilichotokea. Na Katompa anaonekana kuwa ni smart, very smart boxer, ana akili nyingi sana, hana papala, agility yake, wepesi yake ni hali ya juu sana, kitu ambacho nadhani yes, ilikuwa ni light kwenye kichwa. Hebu niambie kwa wewe ambaye ngumi zinakaga kichwani ikiingia kichwani. Imekuwaje? Kapiga point nzuri, kapiga kwenye kichwa, kwenye utosi. Kwa hiyo hiyo ngumi yani ni makasema Dula, bondia ni mzuri, Dula awe makini. Kwa sababu jamani ni mjanja. Kisha Dula kabisa ni mtu ambaye wa kupiga ngumi zake na kuokoza kuua. Kwa hiyo kwa maana anacheza kwa kudansi, kwa kunesa. Na kama akiendelea kucheza bila kuwa na tahadhari, pengine hali inaweza kuwa mbaya zaidi kwa upande wake kwa sababu tayari mpinzani wake anaonekana kuwa ni smart sana kwenye ulingo. Na ndio Mbabe akijaribu kutafuta target na Katompa akizidi mfuatilia yuko wapi, anapiga ngumi mbili Katompa pale imerudi pale akienda kwenye kona. Katompa anajaribu kusukuma Dula naye anapiga, Katompa anapiga. Sasa huu mchezo ambao umeingia hapo na vile ni kwa sababu gani kupiga na kutaka mimi huko sahihi wakati mgumu Dula huko sahihi Ibn Kas. Dula mara zote huwa ana struggle zidi ya mabondia ambao wana footwork nzuri kama Katompa ambao sofa ameionyesha. Dula huyo, Katompa kaingia kwenye game ya Dula, kaingia kwenye game ya Dula na hiyo ndio ambayo itampa tabu. Lakini ni game game itoisha. Lazima hapo kwa sababu mwingine dakika si nyingi zinazokuja. Yaani aibadilike. Ndio mchezo abadilike. Naam. Katompa anahakikisha anamiliki Dula. Round imekamilika. Tetemeka wengine matumbo da tetemeka, lakini nini ambacho umekiona kwenye raundi hii ya pili? Nimechona kwamba kwenye raundi ya kwanza kwamba wamepigana vizuri. Katompa ni bondia ambaye anamsoma Dula sana kuliko Dula anavyomsoma Katompa. Kwa hiyo Katompa naye yuko makini sana, masabu anashambulia kwenye mikono yake kwenye gadi vizuri, yani analinda ulinzi, analinda kidevu. Kwa hiyo yes, nafikiri ni kwa hiyo ya tatu hiyo yes, ambayo tunaiona hivi sasa. Na Dula anahitaji umakini kwa kweli. Kama asipokuwa makini anaweza asimalize ile pambano, lakini mera karaka Dula anapiga ngumi, Katompa naye anapiga, wanasema kimuumana tena kukimbia kwa na kule. Katompa kisimama kwa Dula, game yetu itakuwa ngumu kwa sababu Katompa naye kia ana nguvu vile vile kama Dula. Yes. Na guard ya Dula kidogo inaonekana inaruhusu kinaumana. Katompa anaenda kwa mchezo wa Dula, nzuri pale. Katompa anaingia katika mchezo wa Dula. Niwaambia mabondia kama hawa ambao wana pedigree nzuri ya amateur, huwa ni mabondia ambao sio mabondia maana kwamba Dula ana uzoefu wa amateur, lakini pia amepigana professional ngumi nyingi. Pigana hapa hapa, kupiga ni kupiga. Kwa hiyo hapa tunaweza tukahesabu mengine. Haya, Ibrahim Class pamoja na Aiden Mimila wakiwa wanatupa tathmini za hapa na pale. Na nini ambacho kimebadilika sasa hivi Class? Kichumbulika sasa kwa Katompa sasa hivi kwamba yani atembee sana. Naona sasa anapiga ngumi mpaka anakagadi mpaka anapandisha mguu kidogo juu kwa sababu
na hizo na mbavu zinagumiza mbavu kama dula anapiga sana punch kwenye mbavu. Ukipandisha mguu maana yake ni nini hiyo? Yaani unaogopa kwamba umeweka gari unagoja itoshi umeweka upandisha na mguu. Na Katompa anapisha kwa mguu. Kwa hiyo nakia punch dula. Katompa anaonyesha upinzani kwa kutembea round mbili za kwanza ni tofauti na idadi ya movements ambazo amefanya na idadi ya ngumi ambazo amerusha kwenye round hii ya tatu. Kwa hiyo ya taratibu upepo au huyo ni Katompa. Anapiga game yake dula. Katompa kapata body punch moja akainama. Sijajua ni upande gani ambao sio, lakini bado ni mjanja. Katompa mechi inaweza simalize. Upande gani ambao sio, lakini bado ni mjanja. Katompa mechi inaweza simalize. Sasa mshona kabisa ni kasha mchezo kasha pote kwenye zako za zamani huyo. Kuna maamuzi ya haraka kutoa ngumi. Kama Katompa na mpiga baba. Hiyo. Dula hataki kuingia kichwa kichwa. Kwani Katompa naye ingawa ngumi zimeingia lakini ameonekana kuweza kusogea. Dula anataka kumaliza, Katompa anataka kumaliza. Dula anataka kumaliza. Ya Dula naye sijisahau sana na kama anaruhusu ngumi nyingi za uso Dula. Sana ya sijisahau. Ngamoto ambayo binafsi nimekuwa disappointed na Dula kwa fights nyingi sana. Namba ambavyo amekuwa ameshindwa kufix defense yake, amekuwa hana head movements nzuri sana. Lakini pia guard yake muda wote imekuwa iko wazi, kitu ambacho kinampa nafasi Katompa kwa punches nyingi kwenye kichwa cha Dula Mbabe. Ya Dula round hii kafanya vizuri. Angola kafunguka, alitaka amalize mapano mapema lakini Katompa kawa, lakini Dula kafunguka vizuri, kacheza vizuri. Kapiga target nyingi kwamba na uwezo mkubwa wa kuchukua uwezo udhaifu wako basi inakuwa rahisi kwa kuweza kumaliza fight. Round ya 5 hiyo Dula Mbabe anawaachia nafasi. Piga ngumi Katompa anapiga Dula. Kapiga jebu nzuri. Ninasa Katompa, Katompa anapiga combination. Lakini Dula akamwambia tulia kwanza bado kwanza. Naam, na Katompa ana speed kubwa sana ya mikono. Uji au jab au uppercut. Kutembea kupiga na kutembea. Kwa hiyo kidogo nampa wakati mgumu Dula kidogo. Dula naye anataka kupiga ngumi moja halali au huo. Naam. Kwa hiyo yeye ana target nzuri. Kaliona lile Dula yake na namna ambavyo amekuwa mwepesi kwenye ulingo ya tano. Kwa hiyo hapo nesi kabisa upepo umerudi. Nesi kana kwenye kona kaambia bisa na wenzake walikuwa naye tufanye. Lakini naona sasa hivi kaenda vizuri. Na Dula naye kwamba hataki kumwacha Katompa mbaye kumwacha mbali kwamba anataka kumaliza pambano mapema. Lakini mambo yote yamecheza vizuri, mchezo unaenda vizuri mpaka sasa hivi. Ibra, kama ungekuwa kwenye kona ya Dula, mpaka attention ya kujizuia ile ule ubashiri ulikuwa ni hivyo au kuna mambo yanaenda vingine? Tunaiangalia round ya 6 hiyo. Katompa anatembea, amerudi upya, Dula anakubali ngumi. Katompa anatembea, Dula anapiga, Katompa anapiga combination. Dula anapiga moja, Katompa anapiga mbili. Dula anapeleka, hamna kitu. Bado Katompa anasogea. Angalia kama ana tatizo la tumbo. Katompa kifuka tumboni kidogo kama asifukuze moja kwa moja, kwa sababu Katompa kashamshtukia Dula kwamba yeye ana ngumi zake mbili tatu na timing nzuri sana. Akirusha ngumi zake nyingi zimekuwa zikiwa lenda. Speed ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa ni miongoni mwa watu ambao wamenufaika. Ya mchezo umeenda vizuri. Umeenda vizuri, wamepigana vizuri. Katompa kanaonyesha kabla round yake ya kwanza ile nimerudi katika round tatu, round mbili za mzuri na mbele. Kwa hiyo yani mchezo umeenda fresh. Dula naye akijaribu kutageti zake kupiga. Katompa naye akizidi kutembea tembea na kumkimbia kimbia Dula. Kwa maana Katompa kabisa kaya sasa hivi kaambiwa kabisa wale na yani jamaa yule usitendane na tena. Kwa maana sasa hivi anaamua kucheza na kukimbia. Ila Dula tu awe na tahadhari kwamba zaidi ya watatu kwa wakati mmoja. Raundi ambayo haijatabiriwa na mabondia hawa ndio inayokwenda. Dula Mbabe ataondoa watu katika TV. Katompa lakini angalia kile ambacho kinatokea. Katompa anazidi kumchambua. Kakimbia kisha yani akishapiga na kimbia. Na Dula naye anacheza kutembea kufanya movement kwenye ulingo na kumpa wakati mgumu Dula kumkimbiza kwa Katompa. Ya kweli Dula anataka kupiga tumba kitu Dula Katompa alipatikana. Amekubali ngumi nzuri Dula nzuri kabisa kwenye kidevu. Mara ya pili Dula Mbabe anahesabiwa. Ni mara ya pili anaenda kutafuta stance yake kwa kutumia uzoefu. Anahesabiwa. Huko tayari. Tembea. Nisema Dula awe mwangalifu na kiinda kimfanya. Mara ya pili Katompa anasukuma ngumi kwa Dula Mbabe na anaangalia kwamba gadi bado Dula hajaweka. Gadi yake haijakaa vizuri. Katompa naiona ile sehemu. Bado ngumi zinapita nyingine kwa Dula. Ya tatu, ya nne. Imepita ngumi ya nne pale. Ngumi ya tano yenyewe inapita. Bado sijaona uvumilivu kwa Dula ikiwa imebakia sekunde karibia 29. Dula anatumia ujanja, anaambiwa mshike lakini bado asikii, hata mikono yake bado haijakubali. Tayari amelamba sakafu mara mbili. Round ya 7 hiyo inakamilika. Dula akiingia, aingia kwa tazari kubwa kwa sababu jamaa Katompa ni mjanja. Anakimbia kwa nguvu na score, umeona?
kwa dua nane kimemkuta ambacho alikuwa anakiongelea saa zile. Kwa hiyo tuombe Mungu tu, tumombe uzima, tumombe dua kwamba afanye vizuri, lakini na imani dua atalikava. Na nilizungumza before namna ambavyo Katompa amekuwa na huku hatari sana. Tazama hiyo left hook inatua kwenye kidevu, kwenye taya. Katompa amekuwa akizipeleka kwenye kitu pekee ambacho kitamwokoa Dula kwenye hii fight ni yeye kushinda kwa KO. Two knockdowns ndani ya round hizi sita. Bado nadhani Dula ana wakati mgumu sana wa kufanya kuweza kuovertain hii fight. Kuna zawadi yake. Sasa tuangalie kwa nitakavyokuwa. Zawadi yake ni kidunda. Awenye nganga gastu watajua atampa nini mshindi atakoshinda hapo. Haya. Ngumi ni mchezo wa vitu vingi. Inuka. Naam, two knockdowns in the round 7, lakini kwenye fight ambayo Katompa amefanikiwa ku dominate kwenye sehemu kubwa ya fight, kitu pekee ambacho kitamuokoa Dula Mbabe ni kumpeleka kwenye canvas mpinzani wake. Otherwise ana kazi kubwa sana ya kufanya. Katompa ameona ndio kwenye kila round amegawa zile dakika 3. Kuna muda anakuwa anapigana na Dula Mbabe. Naona Katompa sasa hivi anatafuta tena ngumi nyingine kwa sababu ashakimbia sana, akimbia sana. Nataka watakuwa kumiga Dula Mbabe mchezo wake, hapo atapotea. Haya. Kini punch sio zile ninazozitegemea au ambazo nimezoea za Dula Mbabe kwa sababu mara nyingi Dula akisukuma ngumi. Haya, round hiyo ya nane imekamilika. Share na kuusha matangazo moja kwa moja kutoka viwanja vya PTA hapa 77 jijini Dar es Salaam. Round hii imetupa taswira gani class? Taswira imeenda vizuri. Dula anaonyesha bado muogo ni muogo kweli kweli. Tena chances za kuwa nyingi kwa bondia, kitu ambacho kinaweza kumchanganya na kufanya atoke kwenye ule mpango. Katompa sasa anashambulia, kaamua kwamba sasa nakuja. Katompa anashambulia. Katompa anamweka Dula kwenye kona. Katompa anapiga ngumi. Dula chali chali chini, anataka kuinuka lakini ni knockdown ya tatu hiyo. Naam. Na imeonekana Katompa kaona kabisa kwamba namaliza ili pambano kutokana na vile Dula alivyokuepo. Na Ibra, naam. Si Dula anayemfahamu mimi. Si Dula anayemfahamu wewe. Na sasa kuna uoga umeingia kwa Dula. Mimi nitashambulia. Anapiga nyingine. Hii bwana, hii inakuwa ni kipaji fulani vile mtu anakuwa nacho. Anakuwa kwanza mazoezi anayafanyia mazoezi muda mara kwa mara. Ndio apige na fight, lakini kuna kabisa yani kafanya haraka, lakini sijajua labda tatizo ni mbali kwa kufanya haraka au labda ndio kwa sababu labda. Na si ajabu tukasikia katika mahojiano kusema kwamba nilijiandaa kuna kabangu. Sikujiandaa na bondia huyu. Kwa lakini sometimes naye lazima kidogo yani kupe kidogo. Kuna kwa kidogo inakupa wakati mgumu sana bondia. Na mwalimu naye anakupata yani wakati mgumu gym zim. Haya, wanasema kama hesabu mpaka hapa Dula yuko chali. Alichobakiza ni kimoja. Tuangalia ngumi hizo ambazo alipijwa akainuka ghafla kusema kwamba ataendelea, akakutana na nyingine tena. Hii ndio ile ambayo ilimkuta ambayo Zakaria ameturudisha, lakini engo zake zile nne unaweza kaziona ambazo zilimdondosha. Na unaunda huu ambao anazungumzia Dula, ukiangalia kwamba yeye aliweza kusukuma ngumi lakini haikuwa na makali. Na ilikuwa ni combination ya ngumi kama nne. Na imeonekana kumpa wakati gumu Dula ambaye amerusha ngumi nyingi, lakini bado hakuwa na timing nzuri kama ambayo Katompa yuko nayo. Haya. Katompa vile jua kwa round hii atafosi sana, round hii ya mwisho atafosi sana. Kwamba tu yeye ni wazo Dula bado ndio tena. Haya, tuone sasa je, Dula ataweza kumlaza Katompa moja kwa moja au ndio shughuli imekwenda alijojo kwa upande wa watu wa Tanzania. Katompa tajua siku hiyo. Haya. Katompa karudi katika mchezo wake kutaka kumkalisha kabisa Dula. Kapija tena nyingine Katompa. Ameona pale kuna nafasi. Pija nyingine. Hamna guard pale kwa Dula. Pija ngumi nyingine inapita. Katompa ni mjanja, anampiga kwa mshindia hapa, anampiga mshindia kwa sababu yani Dula asipate nafasi ile ya kurudisha. Yes. Na ile sera ya kiboko au anajiona kabisa yuko afi. Yuko nyuma kwenye scorecards, anatembea anamwangalia mpinzani wake. Katompa amna ubishi. Amna bishi. Ni kusubiri tu kujua idadi ya pointi, lakini kwa Katompa bila shaka tukiweza kuangalia highlights zote ambazo Zaka ametuwekea, tutaweza kuona nini ambacho kimejikita katika pambano hili na Dula Mbabe. Class, tathmini yako round 10. Tasmini yangu, laundi zimecheza fresh tulivyoona sisi na majaji wameona. Kwa hiyo tunachoachia kwamba majaji watatoa maamuzi, lakini mchezo ni mzuri. Hiyo ndio ya kwanza hiyo ambayo alienda chini Dula. Ya pili, lakini angalia idadi ya ngumi ambazo ziko zinapita. Naam, class.
Yeah, kwa hiyo tumeapo tusubiri kwanza majaji watatuamulia kwamba nani kashinda, nani kashinda. Kwa sababu sisi tumeangalia mbili mara mbili. Kwa hiyo tuachie wenyewe kwa sababu wao wanajua ngumi na mchezo ngumi. Yeah. Tunajua pointi ziko wapi, nani kascore, nani kapoteza, nani kashinda. Kwa hiyo wao ndio watatupa maamuzi. Wenyewe kutoa Naam. Na Maida ni kwa upande wako wewe. Simanga Cardinal Perik ni smart boxer, ni pure boxer unaweza kusema hivyo kwa sababu ni bondia ambaye ana kila kitu. Yaani anatembea vizuri, anapiga, ana jab vizuri, amekamilika. Amekamilika na nadhani binafsi nimevutiwa pia na intelligence yake, ring intelligence, intelligence yake. Amekuwa na akili nyingi sana, amekuwa ana uwezo wa kugawana, ya kuigawa fight yake. Kuna muda anapigana, kuna muda ana relax, anafanya boxing, ana score points, anatembea. Kwa hiyo ni bondia ambaye unaona kabisa amekamilika na kweli ni miongoni mwa mabondia ambao wamekuwa na au wamenufaika na wao kuspendi muda mwingi kwenye amateur, kwa sababu ukitazama anavyotupa ngumi zake, anavyotembea, timing yake, speed yake, unaona kabisa ni bondia ambaye amespendi muda mwingi na amenufaika na uwepo wake kwa kwenye amateur kwa muda mrefu. Ibra, naam, nini tunachokiona kwa Dula, kwa sababu here are the scores. Judge number 1, Judge Teresia Kapinga, she scored 90-97. Judge number 2, Jade Said Chiaku, he scored 93-94. Judge number 3, Judge Pembe Ndeva, he scored 93-94. In all actual sense, this is an unanimous decision. The winner from the blue corner, Simanga Katompa. It was a lovely night. Until next time, kwaherini.